pasi na kuegemea upande wowote. Hii ni miale ya Beef to Radio. Nam, jua linachomoza kwa nguvu sana hapa mjini Marsabit. Karibu kwenye meza ya miale muhii ya saa moja asubuhi. Ni saa moja na dakika mbili. Msomaji wako ni mimi Sami Ray. Hii ni miale ya Beef to FM. Naibu gavana wa jimbo hili la Marsabit Solomon Ngubo pamoja na waziri wa afya Bi Grace Galmo hiyo jana waliongoza zoezi la uzinduzi wa wodi ya wanaume hospitali ya Laisamis. Wodi hiyo imejengwa kupitia mpango wa Winds of Change wa kampuni ya Lake Turkana Wind Power. Umegharimu kima cha shilingi milioni 15.3. Wodi hiyo ya wanaume ama yenye vitanda vipatavyo 22 ni moja kati ya miradi bora zaidi, amesema naibu gavana Solomon Ngubo. Ameshukuru kampuni hiyo ya Lake Turkana Wind Power kwa ujenzi wa wodi hiyo ya wanaume. Nashukuru Mungu sana kwa sababu siku ya leo tumekuja kusherekea pamoja na watu wa Lake Turkana Wind Power kwa sababu ya msaada ambao wametupatia ya kujenga hii 22-bed capacity male ward ambayo itasaidia sana hospitali hii. Najua kuna moja yule alikuja kuzungumza akasema ilikuwaje wanaume wakapewa priority. Sisi siku zingine tu tupewa na wanaume pia nafasi. Wanaume simujipigie makofi ama unajua kwamba wewe sio mtu wa kushughulikiwa. Ndio maana pengine wanaume wamenyamaza. Leo ni bahati yenu. Hii male ward, tuombe Mungu tusikuwa wagonjwa, lakini mkikuwa wagonjwa mtapata huduma hapa. Kwa hivyo male ward hii itasaidia na nimesema kwamba Wind for Change ambayo ni program chini ya Electricana Wind Power imefanya kazi mzuri, na ukiangalia hiyo standard ambayo umeweka ni standard ya juu sana hivi kwamba hata in future nadhani watu wakitaka kujenga ward waangalie hii standard ili ikuwe standard inaweza kutumika kila mahali katika zahanati hospitali zetu hapa katika county. Naibu gavana Solomon Ngubo amesema ujenzi wa wodi hiyo ni wa kiwango cha juu sawa na vifaa vya matibabu ndani ya wodi yenyewe. Kwa wale ambao walijenga, walipewa kandarasi ya kujenga hii male ward, walifanya kazi nzuri na Burja alisema hata ugali ikianguka hapo ndani mtu anaweza kukula. Na natarajia kwamba Liban na wenzako wale mnafanya kazi hapo mtahakikisha kwamba usafi unawekwa ili tuendelee kukula ugali ikianguka bahati mbaya. Nimeona madirisha kubwa, mwangaza unaingia vizuri. Hapa Laisamis ni joto, hewa inaingia vizuri. Na nadhani nilikuwa nasema katika maelezo yangu, kuna uwezekano mtu akuje hospitali, akatalie hapa. Aseme, hata kama nimepona, nisikue discharge, niendelee kukaa wagonjwa, na wakikuwa wagonjwa, wapate matibabu na wapone. Waziri wa afya Bi Grace Galmo amesema ujenzi wa wodi hiyo ya wanaume hospitali ya Laisamis utafanikisha pakubwa utoaji wa huduma za afya sehemu hiyo. Amesifia kampuni programu ya Winds of Change. Amesema serikali ya kaunti ya Marsabit itazidi kushirikiana na kampuni hiyo kwa ajili ya ufadhili wa miradi sawa na hiyo. Amesema wodi hiyo ya wanaume yenye vitanda vipatavyo 22 ni moja kati ya bora zaidi hapa jimboni. My name is Grace Galmo. I'm the CEC for Health, Marsabit County. We are here today to celebrate this wonderful project that is done by the Electricana Wind Power through the Winds of Change program. For us as a department, we've always wanted to expand the capacity of each hospital at the sub-county levels, at least one hospital that will serve as a level 4 hospital. This has been dreamed to be the level 4 sub-county hospital as the referral point for Laisamis sub-county. But unfortunately, because of resource constraint, we've not been able to improve the capacity as we desired. But this project comes in to add a ward with a 22-bed capacity inpatient, which will add a lot of value to the services that we are going to offer. You have seen, it is very spacious, a wonderful project. Among the best, I think, wards that we have in Marsabit County. Even Marsabit referral, county referral doesn't have such kind of facilities.
akizungumza kukabidhi serikali ya kaunti ya Marsabit idara ya afya wodi hiyo ya wanaume. Afisa mkuu wa fedha kampuni ya Lake Turkana Wind Power Alice Wavika amesema mradi wa Wings of Change ni mpango ambao unasaidia jamii katika fani mbalimbali, na kwamba kampuni ya Lake Turkana Wind Power itaendelea kushirikiana na serikali ya kaunti ya Marsabit kwa ajili ya kuboresha hali ya maisha ya watu wa jimbo hili. My name is Alice Wathika. I'm the CFO of Lake Turkana. And through Winds of Change, which is our organization where we give back to the community, we have different streams that we cater to. For example, education, and the other one is health. So in our health arm, that is how we chose to give back to the community through construction of a mail ward. We do give to the whole footprint that we are on as a company. What we normally do is we do a need-based analysis. So we are in close contact with the community, and we consult with them to come up with what is their best need at that point. And like Sami said, they were in need of a mail ward. That is why we built a 22-bed. And as the DG said, we've actually set up some rooms aside to be able to take care of critical illnesses or illnesses which can be passed on to other people. So in terms of choice, that's how we came up. Health is one of the way we give back. We ensure that we give back by ensuring the community is well taken care of. Bi Wadhika amesema mbali na kusaidia katika kufanikisha ubora wa hali na viwango vya afya hapa jimboni Marsabit, kampuni ya Lake Turkana Wind Power kupitia programu ya Winds of Change inafanikisha masuala mbalimbali na miradi mbalimbali katika sekta ya maji na pia sekta ya elimu eneo hilo la Laisamis. In other areas that we do is education. So we've built schools, we are kitting clinics in the area, and that is in terms of not only providing their day-to-day needs, but in terms of their medication, in terms of ensuring they had lab. We are now kitting a school with a library just to ensure different cadre of education needs are met. So we've done an analysis where experts, because we are not experts, so we partner with other people who come in as experts and tell us this community needs education from this grade to this grade, and these are the best suited books. We try and have, for example, the communities near us, adult education, just to make sure people are at par, because we do engage even people who do not have formal education as of this moment, but they are still in need of support. Hii ni miale ya Beef 2 FM. Hii ni miale ya Beef 2 FM. Nam ni baki na kampuni ya Lake Turkana Wind Power kupitia programu ya Winds of Change, ambapo afisa mkuu wa uhusiano bora sawa na mawasiliano katika kampuni hiyo Job Lengo amesema ujenzi wa wodi ya wanaume katika hospitali ya Laisamis imegharimu kampuni ya Lake Turkana Wind Power kima cha shilingi milioni 15.3. Amesema vifaa vya kisasa pia vimewekwa katika wodi hiyo kwa ajili ya kuboresha zaidi hali ya afya ya wanaume kaunti ndogo ya Laisamis. Sisi kama Winds of Change, Lake Turkana Wind Power, gharama ile tumeweza kutumia kujenga na kuweza kuweka yale mahitaji yote inahitajika katika wodi hii, tumetumia gharama ya milioni 15,300 hapo ili kujenga hii building ya kuweza kufanya ile kazi tumetibiti. Changamoto ile tumekuwa nalo mbele ambayo inaweza kutufungua akili tuzungumze maneno ya MOU ama ile uzikizano, ni tunapojenga facility mahali zingine inakuwa inakosa mfanyakazi. Baina ya hayo ni kama mahali sehemu kama Sarima tumetengeneza dispensary, baadaye ikawa tumekuwa na nurse, baadaye nurse akapotea, ikawa sasa juzi tukapata mwingine. Tukaona ni heri tuweze kuwa na mazungumzo na wale wanahusika ili tuweze kuboresha hii, wakati tunaposema tunafanya jambo na imekubalika baina ya ministry na sisi, iwe tuweke kwa maandishi ya kwamba ikinapoisha wako tayari kuweka madawa na kuweka na mfanyikazi. Hii itatusaidia sana kwa sababu hakutakuwa unaona projects nyingine mbaya, itakuwa white elephant projects yenye itakuwa inasaidia. Itakuwa tunajenga tukijua ya kwamba hii jinsi tumeweka ya kwanza itapeana nafasi ya kazi kwa mtu fulani katika kaunti yetu. Ya pili, wale wakazi wanapokaa huko watapata huduma ya tiba kulingana na matarajio letu
na kulingana na matarajio pia ya jamii wanapouliza ya kwamba tunataka tufanyiwe ya project fulani. Amesema jengo hilo ama wodi hiyo ya wanaume ni mfano mzuri wa miradi mbalimbali ambayo inafanywa na mradi wa Winds of Change, kampuni ya kuzalisha umeme kupitia upepo Lake Turkana Wind Power. Amesema kutokea sasa na kwenda mbele, miradi sawa na hiyo itakuwa ikizinduliwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti ndogo ya Laisamis. Tunatumai wodi hii imeweza kusaidia kwa sababu wodi hii inaweza toshea watu 22, na kwa sababu tumefanya kwa umakini, tumeweka yale mitambo yote inahitajika, itaenda kuongeza nafasi ya hospitali ili kuweza kuona ya kwamba wakazi wa Laisamis wamepata mahali pazuri pa kupokelea na tiba. Lake Turkana hapa pamoja na Winds of Change, kazi yetu ni kuchangia katika ya kazi yetu ya county government, kwani ya kwamba county government yetu wameweza kufanya ile kazi ambayo iko katika ratiba yao na wamenufaika na CSR kutoka Lake Turkana Wind Power. Job Lingoya amesema ugonjwa kalaza ambao mara nyingi huzuka kaunti ndogo hiyo ya Laisamis ulichochea sana kujengwa kwa wodi hiyo ya wanaume, ambapo wakazi wa sehemu hiyo ya Laisamis walipendekeza kufanyiwa mradi huo na kampuni ya Lake Turkana Wind Power kupitia programu ya Winds of Change. Jina langu ni Job Lengoya, Head of Community Liaison Team kwa Lake Turkana Wind Power. Leo tumejumuika hapa Laisamis kusherehekea ufunguzi wa wodi hii ili iweze kusaidia hospitali hii, hospitali ya Laisamis. The idea ambayo imetuleta hapa ni hapa awali, wakati kulikuwa na gonjwa ambayo imesambaa kusana na kalasa, tupata maombi kutoka jamii na baadaye tukaweza kufika hapa kukaa na kukubaliana na jamii, wakaweza kukubali kwamba tujengee hawa wodi hii. Amesema kampuni ya Lake Turkana Wind Power itakuwa inaingia mikataba ya uhusiano mzuri na serikali ya kaunti ya Marsabit ili kuweza kuhakikisha kwamba miradi inayotekelezwa na kampuni hiyo inafanikiwa pale ambapo serikali ya kaunti inawaajiri, na kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanaoajiriwa na miradi hiyo inafanikiwa pakubwa kwa ajili ya manufaa ya wakaaji wa eneo bunge hilo la Laisamis. Haya yote tumefanya jamii, na tunatumai ya kwamba hii hospitali watanufaika sana, na tunaomba jamii waweze kuitumia vizuri. Na kitu ambayo imenifurahisha kwa ile uwiano baina yetu na County Government of Marsabit leo ni vile tumekubaliana ya kwamba tutaenda kukaa chini pamoja na the County Public Service Board, tukue na MOU ili tuweze tunapopanga kujenga ujenzi kama hizi za kiafya ama ya maendeleo within Marsabit County, hatutakuwa na shida tena, kwa sababu kutokana na hiyo MOU tutakuwa tumekubaliana sisi tujenge na wao waweze kuweka wale wanapofanya kazi, na hospitali Ministry of Health, Department of Health County Government waweze kuweka matibabu ama madawa yale ambayo zinahitajika kuhakikisha kwamba facility hizi zinafanya kazi baina ya jamii. Siku ya leo tumesikia zikitangazwa ya kwamba hii peke yake imeweza kupeana kazi nafasi ya watu 8 wale wanaanza kazi kufanya katika wodi hii. Hii ni ishara kwamba uwiano baina yetu itaboresha sana hali ya afya katika Marsabit County. Wakaaji wa sehemu hiyo ya Laisamis wamepongeza shirika la ama kampuni ya nguvu za umeme ya Lake Turkana Wind Power kwa ujenzi wa wodi hiyo ya wanaume, hospitali ya Laisamis, na pia miradi mingine mbalimbali ambayo inafanywa na kampuni hiyo katika eneo hilo la Laisamis kuboresha maisha ya wenyeji wa hapo. Hii nyumba imejengwa na kikundi ambayo inaitwa Lake Turkana Wind Power. Yes. Ukiona hii nyumba ni pesa mingi sana na wameweka baka vitanda. Nataka kueleza watu wangu, Wind Power ni bahati, ni partner wetu Mwenyezi Mungu ametuletea. Na mara mingi tunapenda kupiga vita kitu mzuri bila kujua ni mzuri. Hata Wind Power tulipiga vita. Hata kotini tulienda. Ndugu zangu, hii nyumba nani angekujengea? Hiyo upepo iko hapo. Tangu tukua watoto, kabla sisi kusalua, upepo hiyo ilikuwa huko huko tu. Lakini hiyo upepo kama hujui kutumia, itakusaidia namna gani? Na yule anajua kutumia, na wewe utasaidika. Kuliko upepo ikae na wewe utumii na wewe usaidiki. Tiari mwenye anajua kutumia atumie, na wewe pia ufaidike. Kwa hivyo sisi leo Laisamis tunasema Wind Power asante sana. Wind Power imeajiri vijana wetu. Wind Power imejenga maternity kitu outro, nimejionea na macho yangu. Wind Power wameweka simiti juu ya Mount Cooler.
Pahali hakuna mtu angeeka lami ya leo magari kupanda. Kabla ya kumalizika kwa mwezi huu, kampuni hiyo ya Lake Turkana Wind Power kupitia programu ya Winds of Change itazindua miradi mbalimbali katika kaunti ndogo hiyo ya Laisamis. Jambo lingine tumeweza kuona mwaka huu ikawa Lake Turkana ameanza ku launch project mingi within the area. Tumeanza kazi huu ya kupeana projects kwa jamii kuanzia mwezi wa 3. Hizi projects tunapeana ni projects wa mwaka wa 2023, na tulianza pale court tukapeana. Leo tuko hapa tarehe 15, tunaangalia mbele tarehe 29 na tarehe 30. 29 tutakuwa Nairobi kupeana demonstration block ikiungana na library kidogo ya wanafunzi, alafu tarehe 30 tutafanya handover ingine ya kupeana na laboratory mahabara kubwa pa ya zaidia hospitali hii ya referral level 4 hospital Laisamis, kwa sababu yale diagnostic yote ambayo inahitajika, kipimo yote inahitajika itakuwa inafanywa pale. Alafu kama kutakuwa na haja ya kurefaa muuguzi ama mgonjwa, atafikia hapa akiwa amepata result kutokana na kipimo. Hii ni miale ya Beef 2 FM. Kitaifa, Rais William Ruto ametetea